Nani? Commander. Yes. Ni wakati wako wa kudance. Hiyo nanga ili ya madhani ni mwana hiyo. Nani ni mwana hiyo. Salamu maele slave kwa ingo. Niambie kunisikie. Umesikia hii dance challenge mupi ya Free Reader? Hiyo ni kitu gani by the way? Sijui ni nini usumbua mafanzo wa Senari. Napigia uunye na hustle atufanye dance challenge na wapatikani. Na ni majirani? Just imagine, sasa ni wewe ujipange na mimi tufanye hiyo dance challenge. Ni sisi tu ama? Eh, hebu changamuka. Hiyo ni sawa. Aya basi tuanze, uwanja ni wako sahi. No, ito mito kerongo, ito mito kerongo, nilike na vini wa musia. Give it up. Aya basi wacha ni kweli uunye, nione kama itaingia. Unye? Yeah? Nimekutafuta sana kwa simba ati ulikuwa mteja. Kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Na huyo mama umejua naye kutoka lini? Kutoka tushikane mkono na baba. Aki uunye siku hizi si umechangamuka. Anyway, nataka kuongelesha wewe na Ruto. Unatuongelesha nini? Nataka tufanye hii dance challenge mupi ya ngoma inaitwa Firirita. Hiyo ni ndoto ya mchana nani. Hiyo msahau kabisa. Tuna dance siku ya wengi, hata kutunya kwa ndani. Hii itakuwa noma. Nishapate watu wanne, bado mmoja. Tafuta baba, umweke ndani. Raila yuko ndani already, yeye ndio na dance na Ruto. Mtafute kazi nyingine ya kufanya. Hiyo haiwezekani. Hii ni dance challenge, si siasa. Ni sawa. Wewe enda panga na wenzako. Mpangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone. Ni sawa. Na wale mwenye atashinda kuna zawadi. Tafadhali msinisahau. Ukidance poa unaenda na zawadi. Tuanze sasa. Wewe tomito kagoko. Ye tomito kagoko nigekano dinyevamos yuyu nigekano. Ye tomito kagoko. Ye tomito kagoko nigekano dinyevamos. What he has eaten, nobody knows. Baba. Eh? Niaje. Poa. Ni time yako ya kudance sasa. Yani. Aga nini mwaga hiyo ni mwaga. Ida challenge uwezani, we rudu du reggae. Commander. Yes. Ni wakati wako wa kudance. Hivyo nanga ili ya mwadhani ni mwaga hivyo. Aga nini mwaga hivyo. Aga nini mwaga hivyo ni mwaga hivyo. Nanga ili ya mwadhani ni mwaga hivyo. Aga nini mwaga hivyo. Aga nini mwaga hivyo ni mwaga hivyo. Nanga ili ya mwadhani. Basta kumbu unajua kudance hivi. Hot cake. Moto fire. Imefika time ya kutangaza mshindi. Na mshindi wetu wa leo ni... Ruto! Apana. Shida yako baba ni hatujai kubali matokeo. Takataka hiyo na ujinga. What did you say? Takataka hiyo na ujinga.